hapa ni gari ya kuchezea watoto aina ya Mobika 1 ikiwa inapepea bendera ya Tanzania. Na hapa gari hii imeinuliwa au imebinuliwa na kulala upande wa nyuma ili kuonyesha ubao wa kuandikia uliopo ndani ya gari hii. Ubao huu ni wa kuandikia kwa chaki. Hapa ni Mobika 1 inapepea bendera ya taifa la Tanzania. Huo mweusi unaoona mbele yako ndio ubao wa kuandikia kwa chaki ambao mtoto atautumia kuandikia pale atakapojifunza kuandika au atakapohitaji kuandika. Na hizo chupa mbili unazoziona hapo mbele zenye madoa madoa, hayo ni manyanga ambayo mtoto akipenda baada ya kuchoka kuendesha gari hii anaweza akachukua manyanga na akaanza kupiga au kuchezea. Kwa hiyo gari hii ina vitu vingi ambazo mtoto atajifunza au atachezea, lakini zaidi kuna masomo na maarifa mbalimbali ambayo mzazi na mlezi wa mtoto itafaa umfundishe mwanao kupitia gari hii, kwa sababu watoto huwa wanajifunza kwa urahisi vitu mbalimbali kupitia michezo. Maana watoto wanapenda sana michezo. Kwa hiyo wakati wanacheza basi na mafundisho yatakuwa yanaendelea. Kwa hiyo atajifunza kusoma, kuandika, kuhesabu na vitu vingine ambavyo vipo kwenye gari hii. Itabidi mzazi au mlezi umfundishe mwanao ili avijue vizuri.